いい時だ、いい時だ、イエーイ。いや、何さんに分かれたのか。今夜アパレルフェイクに次は次。何さんにはザニー、ザニーはカーリー。わー、うなうな。あれ、ほらほらほら。I have been feeling a connection. Let me one out here and say, I get to one of your cooking. Ah, one P. You won't have a. That is your own. Eh, see the Nini. Oh, no, Lakini Nini. Unyawa, Unyawa, Nini, Unyawa, Unyawa, Nini, Nishida, sir. Mama, what are you doing? You can't get a phone, sir. I have just a connection. Nishiki, apa. Ah, wait, Shika, apa, na, apa. Eh, DJ, Nipeche, Kidogo. Mimi ndo jeje nilifanya ile video asi. Nataka jeje. Haya mama ukishika vizuri hicho kiuno usikivunje. Umejishika? Ndio. Umejishika kinini? Kiuno. Kiuno cha nani? Cha mwanaume. Mwanaume nani? Nadiki. Eti kitamu au kichungu? Kitamu. Haya video wewe.